watu wa Kisumu. Nataka hapa Kisumu mtuletee Anyang' Nyong'o professor arudi kwa kiti yake. Anatengeneza kazi mzuri. Iko watu wa Siaya. Watu wa Siaya. Iko hata kama wewe umeoa Siaya. Piga simu saa hii. James Agro Orengo. Tulipata tabu na yeye. Tumesumbuka na Orengo. Mtuletee Orengo. Na ile inashinda yote. Ile inashinda yote. Kutoka MCA. Kutoka kwa MCA mjumbe. Kuja kwa women rep. Kuja kwa governor. Paka president. Nyinyi mpiga laini moja. Pika laini moja muokoe Raila. Asiende kwa president bila wajumbe. Mnasikia? Mnasikia nyinyi? Sisi sote tuwe namna hivyo. Lakini mambo ya Ruto imekwisha. Ruto imekwisha. Ruto imekwisha. Sema Ruto imekwisha. Ruto imekwisha. Ruto imekwisha. Shanti sana yeye. Haya. Daktari Mukhiza, daktari, kwa kitu moja.